anza kumtumikia Mungu hapa. Yes. So, tunawakaribisha sana. Tunawakaribisha kwa upendo mkubwa. Na sasa hapa ni pale tunasemanga tujenge nyumba ya Mungu tukiwa pamoja. Basi unajua kuna mtu anatolea hapo kama vile tunaendelea tunaendelea tuna kazi. Simiti walete simiti sasa. Jenga pamoja nyumba ya Mungu. Walete simiti. Simiti. Tunashukuru sana kama vile mnaona tunaendelea tuna kazi kujenga Mungu baba. Amen. Na ninajua kwa sana. Sunday tuko hapa. Tunasema hapa. Sunday tunataka kusoma hapa. Basi ona Sunday tunasomea hapa. Hapa ni nyuma ya Simiti walete simiti sasa. Ni nyuma ya wapi? Pale kwa Samido pamoja kwa Samido. Walete simiti kwa Samido. Sisi tunaweza waonyesha. Kama vile mnaona tunaendelea tuna kazi kujengea. Hata ni twist camera. Na ninajua kwamba Sunday tunasoma hapa. Ni nyumba gani? Ile kale. Ona Sunday tunasomea hapa. Hapa ni nyuma ya nyuma ya wapi? Pale kwa Samido. Kwa Samido, sisi tutaambilia aje? Kwa Samido. Yes. Hii ndio ghorofa yenye nilikuwa naambia inaitwa Venus Plaza. Venus Plaza. Pale. Onyesha ile kanyumba. Venus Complex ile. Ile lami yenye mnaona huko mbele, hiyo ni lami inatoka Kahawa West, inaenda Maruroi. Inaenda Maruroi. Aya, alafu pale nyuma, pale kwa Yes. Ile gorofa. Hii ndio gorofa yenye nilikuwa naambia inaitwa Venus Plaza. Venus Plaza. Ile gorofa iko nyuma ya Venus Complex. Aya, ile lami yenye mnaona huko mbele, hiyo ni lami yenye inatoka Kahawa West, iko nyuma ya Afrikana, pale ni nyuma ya Afrikana pale. Aya, alafu pale nyuma, pale kwa aya, na pale ile lori ile gorofa pale, sijui kama unaweza iona. Pale ni kwa klabu ya Samido pale. So ukiwa kwa klabu ya Samido pale, unaingilia hapo unakuja hivi. Unapita pale nyuma ya Dragon. Sasa unakuja hapa. Afrikana iko nyuma ya Afrikana pale, ni nyuma ya Afrikana pale. Kujenga tumeanza already. Unaona? Mbona mahigore mapatete? Na pale ile lori unaona inapitia pale. Ile majiraga nimekuhe. Pale ni kwa klabu ya Samido pale. Na sio Jetrei. So ukiwa kwa klabu ya Samido pale, unaingilia hapo unakuja hivi. We Lizmuchi pale. Nani Muhaha? Ani Muhaha weko ndio chacho pendo na. Mwina magrefi kujia. Kujenga tumeanza already. Mbrona mahigore mapapete. Jaona simiti zenyu. Iliwele majiraga nimekuhe. Patie ni simiti tafadhali. Nesio jetere ile. Tijenge Jehova nyumba. We fundi salimia watu. We Lizmuchi. Fundi mgani ya taongea. Ani Muhaha. Ani Muhaha weko. Dhiti ya kudile drona. Mwina tunajenga huku kwa pasta. Mwina magrefi kujia. Karibuni sana. On Sunday waite kanisa. Hata ni geuze kamera. Waite kanisa. Jaona simiti zenyu. Ziko wapi? Patie ni simiti tafadhali. Tijenge Jehova nyumba. We fundi salimia watu. Huyu ni mshirika wetu. Fundi mgani ya taongea. Salimia watu. Nawakaribisha. Like 700 people wanaweza kutoka kuma hali ya gudio huo. Nikuonyesha venye imeenda. Sijui kama mmefungua hapa, kujeni mfungue hapa. Nohe matogo ikira haha nini. Ndio mfungue hii mabati, toa hii mabati. Sasa tukadhomera haha. Ndio hiyo nimeko ionyesha hao watu vile ambao kanisa nene we kanisa yetu imefika kitu watu magana tambuguaja. Like 700 people wanaweza kutoshea hapa. Nikuonyesha kuonyesha venye imeenda. Sijui kama mmefungua hapa, kujeni mfungue hapa. Fundi kuja ufungue hii mabati, toa hii mabati. Kanisa vitutahele. Nionyeshe hao watu vile ambavyo. Elifa tu demo yetu imefika. Na kuja ukifungulia hata hao waangalie. Demo ni.
Kutoka sasa pale mwisho, unaona kule mwisho kwenye kuna fundi. Kuna Ruth ananiambia following Rachel Maina Wanjiku Kaba ananiambia na waona kama mwagiraji. Hello my brother pamoja Sunday ni baba Shiko blessings. Amen. Joseph Mukundi na kuona tununuliwe simiti hata kama ni mwasa Mukundi from Embu Perez M Alima ananiambia tune Ruth Stanley ananiambia thank you Lord. Salimia watu za Rizongo. Kuna Ruth ananiambia following Rachel Maina Wanjiku wote na waona saini za ya kununua simiti jameni. Meroge edition meroge edition namuona ananiambia na lecture hapa sabe kwa zatura kuona wega mliwe simiti hata kama ni smart boy. Mpaka simiti zikuja jameni tujengee Mungu madhabahu. Salimia watu Sharindongo. Ni tuthondekere ngai kigogona. Waambie kitu, waambie kitu. Akiona igari rikuri nyiti za ndia ngathi miti mundu wa ngai. Tuomba mchongo. Meroge edition namuona ananiambia na lecture hapa sabe kwa zatura kuona wega muno. Naomba sijui watu smart boy ya nini hapo. Simiti zikuje jameni tujengee Mungu madhabahu. Good. Namba yangu ya M-Pesa nimepina hapo. Tuthondekere ngai kigogona. For support mkiona igari rikuri nyiti za ndia ngathi miti mundu wa ngai. Turaho yani edha. Kaparo okay, kaparo na kutuambia bazu tupe namba. Namba ndio hii hapa imepiniwa hapo. Naomba sijui watu wa pin namba namba yangu imepiniwa hapo. Namba yangu ya M-Pesa nimepina hapo. Natasha tafadhali. Gadhimiti ni okay kwa support mnatuwekea kasimiti. Hata gadhimiti kwa okay kai tukielea gadhimiti. Tukielea gadhimiti. Kaparo kaparo na kutuambia bazu tupe namba. Namba ndio hii hapa imepiniwa hapo. Namba yetu ndio imepiniwa hapa. Namba yangu imepiniwa hapo. Princess Natasha tafadhali. Gadhimiti ni goke ya duangai. Hata gadhimiti goke okai. Tukelia gadhimiti. Tukelia gadhimiti. Namba please. Unasema namba please. Namba ndio imepiniwa hapa tafadhali. Eunice Kobe. Any amount dungata. Any amount. Hata kama ni 200 ama 100 ama namba yetu ndio imepiniwa hapa. Eunice Kobe unaniambia any amount. Thank you. Leteni any amount. Hii namba yangu ni 100 tatai. 0730. Sabu itatusaidia. 63. Itatusaidia kujenga.
maana tunataka in one month time pianist, kuja hapa Pastor Kim Peter. Tunataka in one month time tutakuwa hapa Mombasa. Wacha nitoe kwa site kuna jua. Site kuna jua. Yunis sana. Kobe unaniambia any amount. One month. Leteni any amount. Hata kama ni 100 kwa complete. Yes. Sababu tunataka kuabudia Mungu. Sote tunawakaribisha kujenga mkubwa. Maana tunataka in one month time. Mungu atakuongoza. Kuja hapa Pastor Kim. Ni 200. Tunataka in one month time tutakuwa hapa. Jaza kibaba. Kidogo kidogo tutaka kwa fia site kuna jua. Site kuna jua. Kabisa kabisa. One month. Maana kuliwa Anthony Mochemi naona ametutumia so. Ah, asante sana Anthony. Nimeona umetuwekea 100. Ni ya kujenga sio? Sio. Ni yako kama fundi mseme. Drone mama ngama ya. Simiti imeisha. Wema fundi mtio kama hoya vimiti. Okay, to hoya vimiti leo to hoya vimiti. Eh. Campaign ni ya vimiti. Ni ya adhira ti theru. Campaign ni simiti watu wa Mungu. Namba yako ni wewe 07 13 20. Ah, good. Nimeona Liz from Eliza Morioki amenitumia 200. Thank you sana Eliza. Simiti imeisha. Thank you sana Eliza. Eh, fundi na mawe ndio huyu. Fundi salimia simiti imeisha. Campaign ni ya simiti. Campaign ni simiti watu wa Mungu. Namba yako ni wewe 07 13 20. Ah, good. Nimeona Liz from 07 13 20. Eliza Morioki amenitumia 200. Thank you sana Eliza. Julius Mosenge sana tuko site. Fundi na mawe ndio huyu. Julius kuja salimia watu jamani. Salimia magani bana tuko site. Tunajengea Mungu madhabahu, nulia Mungu simiti sijengee. Watu wengi wanauliza hapa ni wapi? Hapa ni nyuma ya Beno Ereke. My number 07 13 22 63 63. Millennium. Africana. Julius Mosembi anasema tuko site. Hapa vipi Julius? Kana hapa nyuma ndio. Julius kuja salimia watu jamani. Ama ukiwa kwa Samido bana tuko site. Huku kukuja kama mwenye unaenda. Tunajengea Mungu madhabahu, hakuna furaha kama yeye. Unakuja tu. Watu wengi wanauliza hapa ni wapi? Hapa ni nyuma ya koti. Ndio hapo hata utaona site yetu kanisa yetu. Tunataka kwa tahari na Sunday tutakuwa tumeweka hapa hema. Hema kubwa sana itakuwa hapa. Africana. Tuabudu Mungu pamoja. Africana. Amen. Julius, inasemekana hii namba yetu haionekani. James Mwangi amenitumia 100, nimeona. Thank you. Endeleeni kututumia hata kama ni 100, 200, 300 tukatai. Yeyote. Bora tunaona tuchanganye kanisa Mungu simiti. Na Sunday tutakuwa tumeka hapa hema. Katika jina la Yesu. Makubwa sana itakuwa hapa. Tuabudu Mungu pamoja. Bwana atatubariki sana. Amen. Julius, inasemekana hii namba yetu haionekani. Ah, James Mwangi amenitumia 100, nimeona. Elizabeth Chomba, nimeona 100 yako pia. Ndio kututumia hata kama ni 100, 200, 300 atukatai kitu yeyote. Ngega ikigobona tuchanganye tununulie Mungu simiti. Ngeruta na iria muno adwa ngai ni murakiona ni kiakakete. Diragetia kindu itakete naona ni jakakete. Naona nimejenga. Naomba ya Elizabeth Chomba ameweka. Elizabeth Chomba, nimeona 100 yako pia. Ukiweka tu na kusoma hapa. Tuwa kirega ikiwa ukona. Thank you. Hizo ni materials zenye tumekuwa tukijenga nazo. Negeru tanehili ya munu wadoa gaine mura haki onane kia kakete. Ona mahigano ona nogu dhira mara adhire. Diragetia ya kedo itakete. Nuona neja kakete. Hii ni mchanga. Hii ni mjenga. Na materials inaenda kuisha pia. Lakini tunaomba ya kwamba Mungu ataleta namba. Engineer Jacob Maina ananiambia pin the number. Julius, pin hiyo namba tafadhali. Hizo ni materials. No, Julius, pin hiyo namba akiona awe. Ndio mahigano ona nogu dhira mara adhire. Pin hiyo namba hapo. Hii ni hii ni mchanga ndio hii. Ni kuisha, inaenda kuisha pia. Lakini tunaomba kwa tafadhali ataleta. Hiyo ndio namba yangu 07. Engineer Jacob Maina ananiambia pin the number. Julius, pin hiyo namba tafadhali. Ndio huyu Julius, pin hiyo namba akiona hapo. Na unajua anakuona ukipini. Pin hiyo namba hapo. Eh.
Mike Grace Madhagwa ananiambia ya mulihamia upande gani hapo tafadhali. Hiyo ndio namba yangu 07322. Tuko hapa nyuma ya haya naona Becky Williams ananiambia iko pinned below. Nyuma ya hii gorofa inaitwa Venus Complex. Gorofa inaitwa Venus Complex. Nimepata na Hashon Wambua amenitumia Mike Grace Madhagwa ananiambia ya Roger Mwanjiko amenitumia 500 bob. Tafadhali endeleeni kunitumia saa. Tuko hapa nyuma ya kwaitwa nini? Nyuma ya gorofa inaitwa Venus Complex direction. Kuja basi. Gorofa inaitwa Venus Complex. Kuja tuwaoneshe direction mali tunajenga. Nimepata na Hashon Wambua amenitumia tuwaoneshe direction ndio muone. Roger Wanjiko amenitumia 500 bob. Tafadhali endeleeni kunitumia saa simu. Hii ni lami hii. Wacha niwaonyeshe hii lami. Wacha niwaonyeshe, wacha niwaoneshe direction. Kuja basi. Kuja tuwaoneshe direction mali tunajenga kanisa. Tuwaoneshe direction ndio muone vizuri. Kani tu hapo niwaoneshe. Hii ni lami. Thank you James Wanjiro, nimeona waonyesha hii lami. Simon Getao, nimeona mchango wako. Rahab Mugure, nimeona mchango wako. Haya, hii barabara, hii lami hii imetoka Kahawa West. Yes. Hii imetoka Kahawa West. Yaani kutoka huko ni kutokana na Kahawa West na kuenda hivi. Kuenda hivi ni kwenda Maroroi. James Wanjiro, nimeona mchango. Haya, hii ni kwenda Maroroi. Hii nayo gorofa inaitwa nimeona mchango wako. Mugure, nimeona inaitwa Venus Complex. Haya, hii barabara sasa ukitoka pale imetoka kutoka huko upande wa hii imetoka Kahawa West. Kutoka na huku ni kutokana na Kahawa West. Unakuja unavuka ile bridge ya Gedorai na kuanga pale ile imepita juu. Kwenda hivi ni kwenda Maroroi. Unapita ile bridge imekuja juu. Hii ni kwenda Maroroi. Kuja mpaka unaona hii. Hii nayo gorofa inaitwa unaona hii gorofa hii. Venus Complex. Inaitwa Venus Complex. Ukiona hiyo sisi tumepakana nayo. Sasa ukitoka pale ndio sisi hao hapo. Unaona kiwanja yetu upande wa ndio sisi. Tena hiyo unaweza kuja unavuka ile bridge ya Gedorai na kuanga pale ile pande ya chini kwa club ya Sammy Irungu imekuja hivi unakuja mpaka unaona hii utokee tu pale Venus pia unaona hii gorofa hii Venus Complex. Watu wenye wanatoka Maroroi ukiona hiyo sisi tumepakana nayo ndio kuna ile alter gas iko pale ndio sisi hao hapa unaona kiwanja yetu kuna alter gas ndio sisi tena hiyo unaweza pitia direction nyingine pia unaweza pitia kule pande ya chini kwa club ya Sammy Irungu kuja hivi na Shiro Travis naona anasema hapa ndio nyuma yangu kujioni hapa nyuma ukiwa huko watu wenye wanatoka Maroroi ya alter gas ya kuna ile alter gas iko pale ukitoka pande ya alter gas unakuja tu hivyo narudi kama unakuja Maroroi unapita ile bridge iko pale chini ile bridge ya Venus Complex unakuja kidogo ukikaa kama unashika tu kama yana maisema hapa ndio nyuma yako na Jobeno itaoni hapa nyuma ukiwa huko nyumba ndio tumepakana nayo hii Venus Complex unaiona ya Kahawa West. Haya, nao watu wenye wanatoka saidi ya Maroroi unakuja tu wenye wanatoka saidi kama unakuja Maroroi Ngomongo unapita ile bridge wenye wanatoka saidi ya Kikuyu bridge watu wenye wanatoka saidi ya Kiambu kidogo wote kama unashika kama yana na unakuja leo kuona Nyobeno itakuwa pale chini mali kuna kuanga na tu nyumba ndio tumepakana nayo hii Venus unakuja tu straight utaona hiyo gas iko pale mbele pale watu wenye wanatoka saidi ya Maroroi unakuja wenye wanatoka saidi ya complex ya Ngomongo hii saidi nyingine watu wenye wanatoka saidi ya yani Kihuyu watu wenye wanatoka saidi ya Kiambu unaona Kiwero wote wanapita hii barabara wanakuja wakinya hali unyoba inene na pale chini mali kuna kuanga na tubambu pale chini wakinya wanija kinyoba inene na naona hii gas iko pale mbele pale unaipita wero mbona niko hiyo kwa kinyaka wa west ni rono huko na hii saidi nyingine ukikora kwa kidogo kwa mwana yani Kiwero yani Kiwero kile sasa ukija sisi sasa mnaona Kiwero kile katika jina la Yesu amen. Okay, wakinya hali unyoba inene na noyo ika kuma Kahawa West hati rege wakinya oni wa right nyoba inene noyo ika mweno uyu guko kungi guothe ni weru mutheri weru mutheri guthio gu kinya Kahawa West ni urono ku kuria ni Kahawa West mweno uria haria ni Kahawa West sasa ukikuja straight unashukia hapa katika jina la Yesu kupokea simiti amen namba yangu ndio kwa watu 7322 6363 kila mtu atamwambia Mungu tupatieni simiti tohai limiti simiti yako
kwa kire ngai kigongona amen amen ndigetha maundu mothe moke wega gutire kindu turathura ona matano ona kindu nzuri sana eh naendelea kupokea kindu turathura naendelea kupokea watu watumira nigio teyo namba yangu ndio hiyo ya 1922 63 anewega muno watu wa Mungu tupatieni sikigeretie Oruna ni kwa tatiete homete na digetigano ginya na maundu mothe mokebega gutikire mundu na kiona wasi bigana wa Ameri ndirona kwe mundu tari he mundu watumira etagwo Lucy ngotho watumira sigigirie mo thank you Lucy tutumira negio iyo ni simiti muzima rugame Eh endelea ni kututumia tu tunaomba tafadhali nyumba hii ni nyumba ya Mungu imalizike. Ona ni kaigua tathiete home tena digetigano tunataka kusomea hapa. Tutaidhirie. Ona kile mtu anakiona hapa gigana wa Ameri. Ndiona kwa mtu tari he mtu watumira etago Lucy ngotho watumira sikikie mo. Thank you Lucy. Tumemwaga matii. Hiyo ni simiti muzima. Eh endelea ni kututumia tu tunaomba tafadhali hii ni nyumba ya Mungu imalizike kigongona. Imagine on Sunday tunataka kusomea hapa. Ataingia live muone tukijenga madhabahu. Ni Sunday tunataka kusomea hapa mahali hapa katika jina la Yesu. Na kesho ni on Saturday. Na inyo mwe na